Nguvu inakuja, receive power. Je, umewahi jiuliza anointing oil au mafuta ya upako ni nini? Ni kwa nini Biblia inahimiza tuitumie? Hallelujah. Nilipokuwa hapa Alhamisi kwenye maombi, Mungu akaniambia wiki ijayo niweke kwa dharura iwe ni watu wanaleta mafuta, na mafuta hayo watakayoleta yote nitagusa kwa mkono wangu, na utakwenda na moto, na hakuna kitakacho uzima kwa jina la Yesu. Sikiliza, tunakualika Jumamosi hii tarehe 26 kanisani Gospel Embassy mjini Kisii, kuanzia saa 2 asubuhi kwenye ibada ya kuweka wakufu anointing oil na mtumishi wa Mungu Pastor Murwabe Peter. Amen. Kama wewe umeamini na tuko connected, kulingana na kiwango cha imani yako ndivyo upako utakavyokuwa juu ya mafuta. Mungu mtakatifu, ulisema kwenye kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27 kwamba nira zote zitafunjwa kwa sababu ya upako. Na upako ulio ndani yangu, mamlaka na nguvu, ninayatuma sasa kwa anointing oil. Kanisa nzima. Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu Pastor Murwabe atawaombea wagonjwa wote na kuwapaka mafuta, na Mungu atawaponya. Una nafasi hiyo nzuri ya kukutana na Yesu huku kileta magonjwa yoyote na upungufu wa kila aina, nawe utapata uponyaji. Kutakuwa na mafuriko. Mungu anointing oil hii ipokee nguvu. Ladha be pawana. Unaposikia ujumbe huu, usisite kuwapasha na wengine waje katika uponyaji wa namna hii. Unatazama runinga ya Embassy Network, runinga ya Kikristo nambari moja katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote. Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji, miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi.